kina hype. No, la now amezoea. Hii kidogo let me catch my breath. But that was good stuff. Good stuff. Okay. Ni catch breath yangu. Hebu jiintroduce. Yo, what's up, beautiful people? My good name is Zach Nolan, a born again hype man and MC. And behind me is the one of the baddest, best dance crews in 254. Zenge kuja kwa watu washike vizuri kwa kamera. Eh? Because niko na sketch moja. Go Maureen, go Maureen. Maureen ndo mgani? Maureen is the small one. Hey, no Maureen, go. Alikuwa tu za hapa. Hey. All right. Na nani mwingine maybe can introduce all of them? Wajiseme. Wajiseme. Haya, watu wajiseme. Amen. My name is Jeff Dance. Mhm. All right. Amen. Kingo Julius Mtes. Aha. Presenting Christ to the fullest. Amazing. Hallelujah. All the time. God is good. I'm silent. Satan. All right. My good name is Evilance Goodness. And my stage name is MC Goodness. MC Goodness, awesome. Praise God. Amen. I'm the Karen Maureen. Maureen. Hi, good people. Hi. I'm Chifa. Mm-hmm. Yeah, and it's nice seeing you again. Amen. Praise God. Amen. Praise God one more time. Amen. My stage name is Imani Williams. I'm born again. And to everybody, Mwanyanenda Shumila, I would like to tell them, put your plans to the Lord and you'll succeed. Amen. Amen. That's a wonderful advice. Clearly, you can see they're young. Gifted, talented, they love dancing, and above all, they love God. You can be young, born again, and you love God. See, salvation si ya wazee peke, si ndio? Salvation ni ya kila msee. Na naona mnafanya hapa kazi viti. Msee anauliza hata Bungoma, kanti ya nawafikia aje, wasee wa Bungoma. Si mnafika hadi Bungoma? Hai, si ndio? Hey, wanawapata aje? Okay, our social media handles are Crackers Dance Crew. When you make a screen, but sasa ni Dance Crew. Crackers ya Z, Dance Crew on Instagram, Facebook, Twitter, TikTok. Alafu, my handles are hype_Nolan, N-O-L-L-A-N, each and every social media platform. And first of all, before tuendelee, I want to thank God for allowing us to be here today. Not you have to justification. The president himself, this guy has been supporting us from day one. Thank God to do it to me. And then, amazingly, you, Miriam Asama. But unajua mimi wapenda. Mimi ushinda nikiambia ni akitumeka 2 weeks suite. Wakuje, wakuje. Because every 2 weeks suite cracker. Suambie niona na. Nana, unajua uzuri kitambo tungeweza kuwapata kila saa. Lakini siku hizi wamekuwa busy. I know, and busy. Eh, ni wapi as in where do you minister? Maybe unaweza sema pia church, alafu watu ni wapi watu wanawapatanga ama ni wapi mnakonga sanya tu wapati sisi? Mko hapa jinsi. Okay, tunapanga tu events like gospel events, weddings, we do weddings, shows, road shows, advertisements. I also MC on those events. And my crew, you can hire my crew. Independently. But tunakujanga full pack. Hadi DJ, hadi setup, ni full pack. DM to Why do I fall like? Ati kuna mtu anataka ku hire Maureen peke. Kamani Maureen. But that is questionable. I think Bay. Because I was saying on deliver. They are not cheap. They all come cheap. But anyway, you're doing an amazing job. Na mna grow every single day. Vile tu niks amesema, vile umesema tu niks amewalk na nyinyi since ya. Clearly, mna grow every single time. Kumaanisha rehearsals inakuanga fiti. Ngumu tena. Ama fiti rehearsals. Brako si upatana time ile tuko available. Atutumiagi, atupotezagi chances. And you find like, our pastor usually tells us, a big shout out to our pastor, and to Pastor Rafia. Our pastor usually tells us, like, there's a majority of the people don't wake up thinking about you. Ukipata msena kufikiria, shukuru Mungu jio mse sana. Like, uwezi pata... Mtu anaamka tu anakufikiria like they, I remember time, majority of the times unapata gawasi wananiambia eh ni aje Nolan mlipata je DJ Nix unaona for them it looks hard but unaona kama like kitu moja tunajua kwa Bible inasema the Bible says that seek the kingdom of God and all the other things shall be added. You know, people think
Bible ikisema all the other things shall be added. Watu wanafikirianga labda ni magari, mapesa. Lakini hata marafiki wazuri kama tunaendelea hapa. Na watu wa 254. Zote. Ni hao ni nini ni the other things added. Eh, hao ni adiwa kwa life yetu. Hallelujah. Hallelujah. Unaona? Eh, na we don't take it for granted. We really thank God for this platform. Unaona? Majority of the people watakuwa ile like eh majamaa na nimecheki shughuli yenu kwa TV nini. But people don't know ile time yenye labda sisi tunapatananga kaka tunasema by the way guys hii wiki juu tuko home ama hatuna event tupatane to pray ama tupatane tupige tizi. Unaona, and another thing also DJ Nick said somewhere yesterday tulikuwa pamoja alisema spiritual authority like uko anda mtu anakumenta ni kitu moja sana watu wangi. Unaona, like sisi tuko anda Pastor Rafian na we have been with Pastor Rafian for a couple of like 4 years now. 4 years and tumekuwa tukimsikiza akituambia msiende place ambapo nikiwa poa. Unaona, tuna atakaa ilikuwa do yes inaweza uma but tunasema tu mzaya amesema atuwezi disobey tunaweza pata labda yeye anaona kitu si atu exactly yeye anaona kitu yenye si atuone lakini sasa tukipuuza inakuwa blessings hapo kidogo ni kazi tatutoka there are consequences for some choices but kazi fiti mnadu shukrani leo mko na event sio yo mnaenda wapi tunaenda Kawa West tunaenda Kawa West to a certain church akimnipotea but tuko Kawa West after. Wa follow kwenye mtandao waone ni wapi. Mtandao tuko Kawa West leo. Tulikuwa tuende na Prezo Buruburu unfortunately it was cancelled. But we still thank God. Everything together happens together for a reason. Exactly. Labda God alifunga hiyo. Ingine leo tuende Kawa West. Kuna mtu amewatumia kwa Kawa West. Kawa West kuna watu. Kuna msee tu hapo anawangoja nyinyi. Hivi mnajiona tuona ai mazia wasee ni wa young vizuri na wanapenda God. So mimi hata nikiwa na hii age. You know what? Sasa ngine ukiona imekansolea unaenda kwingine. Kuna mtu specific Mungu anataka umrichie. So as you go to Kawa West, kill it. Do your best. Thank you. Do your best. And it happened finally after DJ Nix aliniambia, bro, Sunday ni kama kidogo wamecancel. Hata ikukaa like hata 20 minutes. Somebody just called akatumia bro. I've been following you on TikTok. Ipo tu. And that's why how we got that nini event of today and really thank God and bless God for today. Yeah, today has been a good day, like this week has been a good week too. Zaga hallelujah. I think tunafanya sisi wote kila mtu leo kwa na testimony wiki imekuwa tu kwa fiti sana. Mimi nawaombea mkae pamoja ever as you grow and become better, even as your name grows bigger. Mazee msiwai split, mkae pamoja tu kabisa. Hiyo ndio grace naombea, tumkue patient with each other. Najua characters inaweza kuwa tofauti vijua sasa wanatoka different backgrounds, but be patient with each other, love each other and grow together. Don't leave each other in Jesus mighty name. Amen. Hallelujah. Thank you so much guys. Umesema wasikumbushe social media vile utakupata sasa. My good name is Ike Nolan. IHYPE_NOLLAN and crackers is crackers with a Z. Crackers dance cream. Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, everywhere. Yes. Pate hapo hadi YouTube. Kabisa. Alafu ukifika YouTube subscribe. Ukifika TikTok tupate live. Tap tap tuma zawadi. Thank you so much. Thank you so much. God bless you more grace. Tukiwaita tena mkuja after two, hata kani after 2 weeks. Please kujeni tu because the energy you bring this show, I really need it. God bless you so much guys. Nick's the president. Yes. You're ready for the song The Inspiration Vibe? Okay. Please lead us. Okay. All right.